Hapo fresh eh? Yeah. Unalisikia dude letu babu. Nikilisikilizaga ile goma nalia yani. Lie bana kwa sababu huko yenyewe pia nimefanya vitu zangu kadhaa hivi ambavyo nataka ni collect. Eh. Tukae kwenye ramani nzuri. Ah okay. Yeah yeah. Bana QJ, nimekuwa nikikusikiliza nikiwa bado chali kabisa mwanangu. Unaweza kutuambia kwa kifupi QJ ni nani haswa? Okay, QJ kama QJ ni jina la kisanii, lakini katika hiyo QJ maana yake ni Quality Joseph. Because mimi jina langu halisi ni Joseph Kevin Mapunda. Ni mwenyeji wa Ruvuma Songea. Kuzaliwa kule, nilizaliwa Arusha. Pale nilizaliwa, nikakulia pale, nikasoma, baada ya kumaliza then ndipo nikaenda Songea. Songea nimekaa miaka michache tu, ila kwa Arusha nimekaa miaka 14, ili Dar es Salaam ndio nimekaa pia zaidi, inaweza ikawa inalingana na Arusha. QJ ni msanii ambaye kipindi ambacho namsikia sana Hussein Machozi, na nikiwa nawasikiliza sana nyie wakali kwanza, nilikuwa kama nawaona hivi ni watu ambao mlikuwa mkizungumzika, yani ni kama sasa hivi wasanii baadhi ambao wanazungumzika, yani kama enzi zenu zile. Lakini kilichokuja kunishtua zaidi ni kwamba nilisikia mahojiano ya Hussein Machozi ambayo kidogo yalinisikitisha, baada ya yeye kusema kwamba kiukweli muziki haujamlipa kitu chochote zaidi ya simu ambayo aliinunua kwa shilingi 1060 kama sikosei, nilimsikia kwenye SN. Nikapata picha hivi, labda sasa kipindi hiko ilikuwa ni ngumu sana kuingiza fedha kupitia muziki. Ili swali linaenda kwako pia. Hapana, unajua kila mmoja katika maisha yake au katika plani ambazo anakuwa anazifanya inatakiwa kujua unachofanya nini. So kuna watu wengine unakuta wakishafahamika wanalewa sifa, unaelewa? Sababu kama unavyojua unakuta wasanii wanasifika sana kwa kula bata na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, lakini kama ni faida, akaye akijua kwamba amefahamika na watu, kwa hiyo amejitengenezea watu ambao ameshawapa ramani fulani, kwa hiyo hiyo pia ni faida kwake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba muziki eti haujanipa faida, kwa sababu mimi rasilimali watu ndio faida ambayo nimeipata katika muziki wangu. So na pia kuweza kujifunza kuishi na kila mtu, that's why hata amenipigia tu pap akasema ngoja tukishikane. Kuna vitu ambavyo wanasema kukaa kimya pia ni jibu, sio kila mara tu unafanya interview yani kwamba kuhojiwa nini. Ikiwa unapofanyiwa interview ujue unakwenda kuongea nini au unakwenda kufanya nini, kwa sababu wanasema msanii ni kioo cha jamii. So unapotokea sehemu ni kwamba watu wanahitaji kujua kwamba kuna kitu gani ambacho nitawaambie au unataka ueleze au uwafundishe mbele. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba muziki haujaniletea faida. Faida ni nini? Sema sometimes unaweza kukuta labda ni uzembe wa mtu yeye mwenyewe. Na okay. Lakini kwa sasa hivi kuna utofauti QJ tu, tukiangalia kipindi nyinyi ambao mlikuwa mnafanya muziki kwa kipindi kile na sasa hivi, kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza ku maintain mpaka sasa hivi tunaona nguvu yao ipo. Inaendelea. Kwa upande wenu wakali kwanza, ilikuwa ni kundi la kuogopwa sana. Na baada ya wakali kwanza kundi lao kuto kuanza kusikika, tulijiuliza maswali mengi, yani what behind the scene, yani kuna nini nyuma ya pazia. Behind the scene ni kwamba yani najua kijana huwa anachakarika sana katika kufanya mambo kipindi anakuwa kijana, lakini sasa zinapoongezeka ratiba nyingine za kimaisha, hususan kuwa na familia, kuwa na watu fulani ambao wanakutegemea, kwa hiyo ile nguvu ambayo utakuwa unaitumia inabidi sasa ujigawe. Unaona, kuna kisema kwamba huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, lazima ubalance. So lazima niupe mziki wangu nafasi ya muda fulani nitaufanya mziki wangu, wakati huu ni wakati wa kudeal na family, wakati huu ni wakati wa kudeal na marafiki. Kila kitu unakipanga kwa muda, unaona. So sasa imekuwa hivyo. Kwa kipindi kile tulikuwa hatuna harakati nyingi hizo, kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa tunapoteza katika kutengeneza muziki wetu, na muziki tuliofanya tulikuwa tufikirii kwamba tufanye muziki kuishia hapa, yani kwamba muziki ambao unafika kule, yani hata mtu akikaa akisikiliza tu huyu mtu anajua kitu fulani, unaona. So muziki wa kipindi kile ambao tumefanya sisi ukisikiliza sasa hivi pia ni
ndio miaka ambayo tulikuwa tunalenga sisi. Kwa hiyo kama tungesema tuzidi kuendelea kuimba, tungekuwa sasa majazi huko, yani majazi, unajua muziki wa jazz. Lakini sasa unakuta kuna ile separation, kila mmoja inabidi afanye jambo lake, yule afanye jambo lake. Kwa hiyo kukutana kwa wakati mmoja kama kitu kingine inakuwa ni ngumu kidogo. Iliwahi kufikia time ukakata tamaa kabisa, yani yani hata ukiusikia muziki wako unachukia? Yani kitu ambacho mimi nimekuja kukichukia kwenye maisha yangu ni kufahamika. Okay. Hidi anakwambia usipofukaa ni mzigo wa mwiba. Kwa hiyo kila unapotembea unaonekana. Kwa hiyo kila unachokifanya pia watu wanakuangalia, unaona? Kuna situation labda ambazo zilikuwa zinakuzuia usifanye nini, usiwe hivi. Yaani kuna ukakosea jambo kidogo hapo tu, yaani kama angekuwa ni mtu wa kawaida ambaye amefanya hilo jambo, watu wangechukulia. Lakini ukifanya wewe inaonekana da, huyu jamaa akafanya nini hapo, unaona? kama Kevin Kile anakumbuka ulisema bana mimi sasa hivi sitaki muziki, nimeokoka na nini, watu walichukulia ile situation ni kama da, huyu jamaa unajua zile. Ya ndo kama hizo. Sasa nilikuwa najinyima muda wa kutembea kwa sababu nakuta sasa unapotembea mtu anakuambia kwa nini unaacha muziki, kwa nini ukupanda daladala, mtu anakuambia mbona umeacha muziki, yani sasa unaishi maisha yale halisia, alafu mtu anaona ujio mbona mtu mkubwa sana afu iko hivi. Lakini ni maisha, ni kuishi maisha ya kawaida, ndio napenda hicho kitu. Ah, okay. Yani mtu akikuona na anatamani usi angekuwa kwenye gari yake au usi ingekuaje, vitu kama hivyo. Lakini watu wajui kuna maisha ya kuact na maisha halisia. Kwa hiyo mimi napenda kuishi katika uhalisia hata kama nina jina kubwa kama nani. Hivi kiujei ulifanikiwa kutengeneza projects za gospel kama vile ambavyo ulikuwa ukituambia? Kuna kipindi nilizungumza nayo kaniambia zipo bana, zipo. Zile zilikuwepo, lakini sasa kutokana na kwamba katika studio ambayo nilikuwa nikifanya ilipata matatizo kidogo, kwa hiyo zikafutika, lakini katika ubongo wangu zipo, lakini pia nimezidraft nyingine ambazo za kufanya. Labda tutarajie sasa huenda zikatoka, kwa sababu zipo kwenye ubongo na zingine umedraft, huenda labda zina muda wake kabisa, umeweka deadline bana 2021 ya mzigo huu hapa, sikilizeni watu wangu. Yeah, 2021 ndio kitu ambacho nimekipanga, kwa sababu kama unavyojua tulipatwa na majanga mengi katika nchi yetu, na corona, hayo vitu vingi viliumba kutokana na corona, unajua. Niliwahi kumsikia nani, Will Paul kutokea Kenya. Walikuwa watu wakimtuhumu kwamba kwa nini huyu jamaa anafanya muziki wa kidunia, at the same time huyu jamaa tunamjua ni gospel singer mzuri kabisa. Lakini Will Paul aliwajibu akamwambia bana kumuimbia Mungu ni issue nyingine, na kuimba muziki wa kidunia ni issue nyingine, kwa sababu ni maisha ndo yale yale. Ni maisha katika ulimwengu wa roho, mwili na nafsi. So nafsi huaga ipo katikati, ila roho mara nyingi ni kwa ajili ya Mungu, ndio kitu ambacho kinakuongoza roho. Kwa hivyo sio vibaya kuchanganya, kwa sababu tunakwenda kuna ulimwengu wa mbili hapa tunaishi, ulimwengu wa kiroho na mwili. Unaelewa? So unapokuwa unaishi katika mwili, lazima uangalie jamii inayokuzunguka unaishi nayo vipi. Na ukija kwenye mziki wa kiroho pia inabidi uangalie, je, unafanya vile vile au unakosea? Okay. So that's kitu kinachofika, najua kinachotafutwa ni pesa. Ya, kabisa. Nero? Kabisa, mkono uende kinywani. Sasa mtu kama umebarikiwa kufanya kitu fulani, ifanye kwa faida ambayo itakuletea manufaa. Usifanye kwa hasara ambayo itakuletea kitu kingine tofauti ndani yako ambavyo na vile unavyohitaji. Okay. Na hivi kunyanyuka kwako kiuje, itutegemee labda kutakuwa na collaborations na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, au utanyanyuka mwenyewe tu kwa kuamini kwa sababu uwezo wako ni mkubwa? Nitanyanyuka mwenyewe. Utaki collab wala nini? Collab tushapiga nyingi, lakini sasa naangalia. Unaelewa? Ndio maana kasi kitu lazima upangilie. Collab zipo. Unaona? Kuna collab moja hivi inahitaji nifanye mwakani na mme wa Simi. Mme wa Simi. Simi yule mmeji. Okay, okay. Kwa hiyo hii nakupa kama secret. I say shukrani sana, imekuwa exclusive kwangu.
Na mazungumzo yake yamekamilika kabisa? Ya, kwa sababu najua hata yeye kufahamika hapa Tanzania ni mshikaji wangu mmoja ambaye yuko pale ITV, anaitwa DJ Special. Alijaribu kumintroduce yule jamaa huko mpaka na simu hata yeye mwenyewe, kwa sababu kwa pale da kuna sehemu inaitwa Dreamers Lounge, ndio tuko pale maeneo ya Ubungo Maziwa. Tulikuwa tukijaribu kumpromote katika hilo, na hatimaye tayari kashafahamika na simu mwenyewe kashafahamika. Da, basi fresh mwanangu QJ. Kwa hiyo tutegemee mpaka mwaka 2021 hapa Christmas si unatupitisha tu free. Hebu ngoja tuone kwanza ratiba zikoje, kwa sababu kila kitu najua ni mipangilio, kwa sababu hata hiyo Dreamers yenyewe kabla ya kufunguliwa kuna vitu ambavyo tulikuwa tukisimamia na jamaa. Sasa unaona kwamba jinsi gani unatakiwa ugawe muda. Huwezi kufanya kazi hii na huku unafanya kazi hii. Kwa hiyo lazima, yani huwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Lazima utumie muda, yani kupanga ratiba. Watu wangu wa Bariadi ni aje? Najikopoa sana. Natarajia vitu vizuri mwakani. Kwa mfano kama ratiba kwa style hii hapa. Mara ya kwanza kumuona tuliongea kwa ishara ya macho. Nikatamani nifahamu nipajue hata nyumbani kwao. Ni beautiful like angel. Sura inaka. Oh, oh.